Naam, karibu mtazamaji. Ukitazama mahali nilipo kutoka umbali, utaweza kuona kwamba kuna umati mkubwa ambao umeweza kusanyika nyuma yangu, ambao umeweza kufika hapa baada ya watu kuweza kutazama jinsi watu waliweza kutawanyika na kukimbilia usalama wao baada ya risasi kuweza kufyatuliwa hewani, maandamano yalipoweza kuzua upande wa Kware, eneo la Nairobi ya Mbakasi. Eneo hili kuna mtu mmoja ambaye aliweza kupigwa risasi baada ya maandamano kuendelea kushuhudiwa hadi usiku wa manane. Ni saa mbili usiku, lakini maandamano hayo yakiendelea, ambapo sasa serikali imeendelea kubaki. Tazama umati huo, sasa nimeuleta karibu kidogo. Umati huo ulikuwa ni mkubwa zaidi baada ya watu zaidi ya 12 kuweza kupatikana wamerushwa eneo hili, na watu hao imeaminika kwamba walikuwa wamepelekwa ama walikuwa wamewekwa katika shimo moja ambalo liko katika eneo nilipo.